wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Bwana, naweza nikasema siku ya leo nimekusogezea taarifa nzuri sana kwa wewe shabiki wa klabu wa mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Bwana, tunafahamu dirisha la usajili liliweza kufunguliwa hivi karibuni Disemba 16, 2022 na litafungwa Januari 15. Bwana, sasa kiukweli kulikuwepo na tetesi ambazo zilikuwepo zikiendelea kwa muda mrefu sana katika mitandao ya kijamii na katika magazeti ya kimichezo kwamba Dar es Salaam Young Africans wameweza kumalizana na moja ya mchezaji kutokea pale nchini Uganda. Sasa siku ya leo bwana, nimekusogezea taarifa yote. Bwana, uongozi wa klabu ya mabingwa ya kihistoria siku ya leo wameweza kuweka wazi kabisa kwamba tayari wameshamalizana na moja ya mchezaji kutokea pale nchini Uganda ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Vipers. Hapa namzungumzia Bobosi Byaruhanga. Bwana, siku ya leo engineer Hels ameweza kuweka wazi kabisa kwamba tayari wameshamalizana naye kwa asilimia 100% kabisa. Mimi naweza nikasema hili ni jambo la heri na ni jambo zuri kwa kuwa Bobosi Byaruhanga ni moja ya mchezaji ambaye ana rekodi za kutisha sana katika klabu ya Vipers. Sasa wao wameona ni vizuri akitumikia klabu ya mabingwa ya kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia tunafahamu wachezaji wanavyozidi kusajiliwa, kuna wachezaji wanapunguzwa. Sasa siku ya leo bwana, engineer Hersi ameweza kuweka orodha ya wachezaji wawili ambao wataenda kuachwa hivi karibuni. Hapa namzungumzia Gael Bigirimana pamoja na Elliot Ebeneza Makambwe. Bwana, siku ya leo engineer Hersi ameweza kuweka orodha ya wachezaji hawa wawili ambao wana kwenda kuachana nao hivi karibuni. Mimi naweza nikasema Dar es Salaam Young Africans kwa sasa ni klabu ambayo inafanya vizuri sana sana. Sasa mimi nikumbushe tu kama ndio mara yako ya kwanza kuitembelea channel yetu pendwa kabisa ya Bongo Extra TV, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya alikujihakishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Lakini pia bila kusahau tuandikie sehemu ya comments unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Yes bwana, kama umefanya hivyo basi habari zetu zitakupata popote ulipo kiganjani kwako kwa wakati sahihi kabisa. Asante sana.